Hello guys, welcome back to our channel and kindly kawe ni mgeni subscribe. So nataka nieleze kitu nimuulize kwa comment section, hadia ni nini? Okay, kuna video nilisema nilifanya nikasema hadia inamaanisha blood money, but this lady akaniambia mwajiri wake alimpea blood money. Sawa, like sacrifice. Alafu kuna this lady ameniambia boss wake alimpea pesa na akamwambia ni hadia. So here is the thing, okay? Waarabu wakuangi na a lot of words za kujiexplain kama sisi wa Kenya. Wa Kenya, ukifika Kenya kuna maneno mingi unaweza tumia. Kuna a lot of things like kila kitu iko na neno lake la kuexplain. Lakini Waarabu hawananga. It's like the same wanasemanga yela. Yela inatumika kila mahali. Harakisha yela, twende yela. Wewe yela, like wanaitumianga like in everywhere. So ikifika kwa hadia, hadia kwa Kiarabu inatumika kwa maneno mawili, inaweza kuwa sacrifice na inaweza kuwa sandaka. Sacrifice ama zawadi, gift. Sacrifice ama gift, yeah. Sandaka ya kusafisha kitu wakati, for example, wakati unaenda kwa kanisa unatoa kondoo, unatoa kondoo juu inataka kuombewa kitu fulani hivyo. Then inaweza kuwa a gift. I'm giving this to thank you because ulinifanyia kitu fulani. So wakati mwajiri wako amekupea ile kapesa kadogo, na when you search with Google itakumislead kabisa. Niko na dem fulani hapo niliona kwa group ingine last year alipewa 50 riali ikiwa kwa bahasha, na akajaribu kutranslate hiyo idea in kwa Google na ikamletea ni sacrifice. So kutaka ile pesa akaipeana tena akairudisha kwa mwajiri wake. Ukijaribu kwa Google maneno ya Kiarabu itakupotosha because Google nakwambianga neno moja, lakini hiyo neno inaweza kuwa na maana matatu, like iko na a lot of meanings. Unaelewa? Iko na a lot of meanings, but Google itakupa tu moja. So wakati mwingine ni vizuri usi Google, wachana nayo. Uki Google adia, hata sahi kwa Google itaende kuambia ni sacrifice. But in real, adia inamaanisha sacrifice or gift. Sawa, wakati ume, in Uarabuni wakati ume uwa mtu, ama umechapa mtu, yani umemwaga damu mahali, unaitishangwa adia, blood money, ya kusafisha kitu umefanya. Ni kama cleansing, ile kusafisha mtu, kusafisha kitu umefanya. Sawa, unafanywa cleansing na hiyo blood money. Ini Uarabuni if umefanya mtu a good thing, hata kupatia adia, like gift. Ini Uarabuni wakipeana the Thanksgiving, bado ni adia. So if mwajiri wako amekupea pesa na ni adia, it's okay, amekupea adia gift. Sawa. Adia ya blood money sana sana inapelekangwa kwa kotini, like kuna judge, hao majaji wakati mtu ameua, wakati mtu amefanya kitu baya. Kama yule Mkenya mwenye niliwaambia ametishwa 150 million, huyo kama atalipa, atapeana blood money. Blood money ni yenye unapeana, na blood money ukua nyingi. Adia ya blood money, adia ya kupeana kama umemwaga damu ama umeumiza mtu ni blood money, na inakuanga mingi, unapeananga mingi ama something big like dhahabu, pesa mingi. Lakini ile adia ya gift, mtu anakupeanga anything, anything. Hata mwajiri wako akikupatia guo, hiyo ni adia. Mwajiri wako amekupatia viatu, hiyo ni adia, gift. Amekupea 10 real, hiyo ni adia. Amekupea nini, hiyo ni adia. Sawa, ile adia yenye maybe inaweza tumika hapo ni maybe wewe umepiga ukaumiza mtoto wa Mwarabu na wamekupeleka kotini, na wao wenyewe wameambia judge tunataka atupatie pesa fulani ndo tumwachilie, hiyo ndo adia ya blood money. If umeumiza, also to us, wakati tunaumizangwa Waarabuni, if tungekuwa na watu wa kututetea, hao Waarabu angekuwa anatulipa hadia blood money, ama angekuwa na fanyiwa punishment according to the families venye zinataka. Families za wale watu wameathiriwa Uarabuni venye wanataka. But since atunanga mtetezi, that's why sisi atupatangi any idea wakati tunaumiziwa Uarabuni. I hope mmenielewa. Mtu usiende upewa gift hapo na mwajiri wako uanze kusema niliona wakisema idea ni blood money, niliona wakisema idea ni nini. No, idea iko na meanings mbili. Ni sacrifice na ni gift. Kenya tuko na maneno nyingi za kuexplain, lakini huku hakunanga. Huku unaweza pata neno moja inatumika kwa vitu nyingi kama kalas, kama yela, vitu kama hizo. Si kalas inatumika kila mahali.
Unataka aje kalas, kumaanisha staki. Umemaliza kalas. Inatumika kwa maneno mingi sana. Yela, harakisha, twende, yela, staki, yela, like, vitu mingi, like, inatumika kwa maneno mingi. So, adia ni hivyo, hivyo, inatumika kwa maneno mingi. Sandaka, zawadi, hivyo, ndo hadia inatumika. Sindio, heo usikuwe na wasiwasi mwajiri wako wakikupatia kale kabasha, kamekwa tupesa ndani, especially wakati wa Ramadhan, cause wengi wanapeanga mtu. So usiende hapo kuanza kusita sita ama kuongopa ukipewa because ni hadia ya gift. Sindio, ni hadia ya gift, yenye amekupea kutoka kwa roho yake, since ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sawa, ayoku mwenye uko unajua umeelewa, and thank you so much for watching. Kindly make sure you subscribe. Bye.